Nina sakanya mavumba, sakanya mavumba. Nina sakanya kusakanya na sakanya mavumba. Kianza hii safari nilikuchupisha karile gangari na ujasiri mifanya iwe takiri sayari na unjo mahiri kila ninapo kariri manafiki munafikiri yeti yetu na ari hamulewe wa makafiri na tabia zangiri. Yele yele, kwa majina ni Nafsi Huru, ukipenda rice bila ikulu ama simba wa magongo. Kama vipi, mziki nimekuwa nikifanya for now, it's my 10th year ndani ya music. Cause 2012 ndo nililaunch career yangu ile kufanya music seriously. Nikuwa tu niko na passion, niko na hiyo talent, lakini sikuwa nikiembrace music. So 2012 ndo nilimake decision na ingia katika music kama kazi yangu na ndo maisha yangu mpaka leo. Hapo sawa, lakini niongeze sauti mwanangu. Tunazungumziwa, tunasikia na bado tunapuza. Yuwa kusikiza wa ukibisho na poteza lewa la. Naongea na sisi kupitia sisi. Aliomba bingwa liumba ardhi ni moja. Nalitwambia kupitia watume wake watukufu. Vitabu vitakatifu kuishi jema. Tusiwe tusile, tusifanye washerati, tusizini. Japo majaribio mengi kuepuka tu. Nafsi Huru si manake ni hili roho ambayo iko huru. Sasa yeye afungwi na wakati ama nini, mila ama dini. Yani yeye amejiweka huru tu, yani free to fly. Anybody is watching this is yani bring your best rapper na mimi nilete Nafsi na tuwekele do. Chagua topic ya ngoma. Msanii wako atafunikwa. Whoever you have in mind, hata huyo nafikiria saa hizi. Na ku yani na si uongo, like sisemi juu ni best yangu, like from ni venye nimesikia, from freestyling off the head ajaandika tu akiamua ni kuandika tu akiamua ni nini flows nini mnoma sana. Mnoma, ya wamepigika uchumi wetu ni afifu. Kesi zishi kwa polisi na pia kubwa na chief. Mazingira yetu ovyo tumezungu kwa nuchafu. Vumbi na mitaro panya kombami kwa marufu. Eka moja nyumba 10,000 chumba kimoja watu 9. So nika launch mixtape yangu ya first. Yo ilikuwa iko na ngoma kama kina ukweli, M to the USA baada ya kazi hizo nini. Alafu 2016 nilifanya mixtape nyingine inaitwa Ali Halisi mixtape. Lakini sasa Ali Halisi mixtape ilikuwa ni compilation ya manyimbo tu ambao nimefanya collaborations na watu kadhaa hapa na pale. So nikaenda nika launch Arusha. So ile ku launch niliona reception yani ilikuwa iko true sana. Nikaona yani kama naweza fanya project tu hivi hivi nimekombambanya na watu wakaishiate hiyo design. Nika feel nikiweza kudedicate art yangu yani nifanye kitu ambao iko concrete na nini, inaweza ikasonga zaidi na pia ikagusa watu kwa njia tofauti. Bado ijamtoa vile inafaa kumtoa, lakini yuaimba ni mambo ambayo yanaelimisha jamii. Nataka leo wadogo wake, kuna watu wengi kama Mombasa, kuna watu wengi usikiza muziki hata kama haichezwi kwenye redio sana, lakini usikizwa sana. Ukiingia kwa matatu wasikia nyimbo zake zachezwa. Jina lake lajulikana sana. Watoto wenzake wale age mates zake wanamjua vizuri sana na nyimbo wanacheza. Hata kama hajatoka hivyo, lakini inamsaidia na inasaidia wengine pia. Mziki, wana vana watu wanapitia gathiki. Sahizi, situation Kenya gumu hai lipi. Jinsi, alisemaga duge tunyashinski. Now you know wanago tunapitia gami soto. Goto, ibuana paka wanauza wengine. Duba pike kupate femba nangu mimengine. Siwezi sema na kani kama sinata mzuka. Kwa hivo freestyle hii mwanangu sitaita. Akona kipaji, yani msanii akona talent. Unajua, atakupatia hisia kali, anakurudisha enzi zile muziki ulikuwa muziki. Ndio nikaamua nianze kufanya album. So nikaanza kufanya Uhuru wa Nafsi album. Gozi gozi komita, watu wanalia na njaa, kila siku ni balaa. Gozi gozi komita, watu wanalia na njaa. The album iko na everything yenye mngependa kusikiza, like message. Tusiseme umejua kuna ngoma zenye inafanya
inatupotezea watoto kama wale wazazi. Kuna ngoma zenye zinaelimisha. Unapata kama ulikuwa umefuata njia fulani, unapata kumbe nilikuwa wrong, this is the way. So ngoma za Nafsi Mob zinaongea about society. When ule msana dia like mzazi ngoma, you don't expect like it impact wase wengi hivyo, lakini a lot of mothers wenye wanasikiza wa muziki wanakuwa touched na wana bless a lot of watu wii. So that generation zako azizi, generation yako azizi die. It azidi ku, ku long last. Mama. Mwaka ni album ambao sana amefuse sana ma instrument za band ambao zimepigwa hapo live, ambao ameshirikiana na jamaa tofauti tofauti kama Jumatutu pia akiwa amemchezea ma saxophone hapo kibao. Ndio hivyo, mimi nimefaidika kutokana na urafiki huo na yeye, bila shaka pia amefaidika. Na moja ya zile faida ni kama mimi kuwa part ya hii album yake ambayo tunaitarajia, Uhuru wa Nafsi, ambayo niliweza kucheza saxophone kwa nyimbo mbili kama si tatu. Studio ya kwanza tulianza ilikuwa inaitwa Shash, iko hapo Ngara. So Shash studio ikaja ikafungwa, na kwa kuna ngoma zingine tumefanya, files zingine zimepotea na nini, tukahama. Nilikuwa na wakina producer wangu anaitwa Ananda Ewald. Na Ananda namshukuru sana kwa sababu hii project, yani hatungekuwa hapa leo kama si mkono wa Ananda, usio. Tinsuli from Brembo wanibutia, nataka nikufanya malkia, kila kitu kwako nipaisia. Siyo hili mimi ninakupangilia, nikiwa mwanako utatulia. Sitakubali kukuona ukiumia, mambo pango kando utawasikia. Labda kwa wakuda wakupa kusia, kama wakini wako nataka ishia. So after hapo tuka move to Safi Records. Safi Records tukafanya ngoma zingine. Safi pia ikaja ikafungwa. Tukawa sasa tuko na ile kazi inasimama. Tunasema hey, turudulie. So miaka time inasonga unapata. Lakini nashukuru pia with your time vile ilikuwa ikienda, ndo album imezidi kuwa nzito. Sababu unapata new inspiration na ngoma nyingi ni si nyimbo ambazo nimekaa nikatunga tu. Ni ngoma ambazo kwamba zimekuwa zinakuja kama hisia, ushapata. So kwa vile hizo hisia zake akazitoa kwa nyimbo, ndo niposikia nikaona imenigusa mpaka sasa hivi, yani nikisikia huwa yanaleta hizo hisia, yani za kuwa huo wakati. Jali ndugu yako, jali dada yako, yela jele navo kujali, jele kwa kila hali, jele taka kujali, jele jwe navo stahili, akiwa na kili utambadili, yendelea kumjali, jele vote kwenyesha upendo usiwe bahili, na kukinyesha, tajua panapuvuja, hamja kamilika wana warabana, wepesi kukoswa na wepesi kukosana, wepesi kutoka na nawa, kwanza kusenge nyana. Kuna production pia, unajua mziki unafungwa na nani, mziki umerekodiwa na nani, mziki ukiekwa pale, uliekwa na nani, nani alikuwa karibu pia, unajua, yani wale watu wameusika pale, ile chakula ikipikwa. Another kitu ambao napenda pia, nimeweza kuwork na wasanii ambao kwamba mimi mwenyewe napenda kazi zao, ushaona. Kuna mtu kama Mchizi Gaza, one of the best vocalist, alikupigia chorus kama ile uko fulani ndani ya love na mizani. Mchizi kama huyo, unajua huyo ni legend mzee, niko kwa hiyo album Jumatutu, yani bila nimemtaja sana Tutu kwa sababu namtambua na appreciate sana kazi ambayo anifanya. Na kuna tuseme Kev Mamba, ni rapa moja ambao naona yuko underrated sana katika hii taifa letu. Kuna watu Machizi Simba wa Magongo, jamaa langu Mondo wa Musi hapa ameua ile mbaya, Sharama tumework naye. So imeleta, kuna love pia katika hiyo project design ambao watu ambao nilikuwa nikiwork nao ilikuwa flawless. Hatukuwa tukiforce vitu, ni ile kwamba nini ya sawa, tunaenda hiyo energy, tuko in sync, na kazi imekuwa ikisonga vizuri. Hiyo muziki production ni noma. Ndio kitu ya kwanza hapo, kuna hewa, kuna Kiss Pro, kuna Hard Master, na kuna sasa mzee mzima mwanangu ndani ya Tanzania, ni bonge la producer.
Cheese and Brain, mwanangu Brandon Kimani. Akiwa wanene pale Tanzania, mwanangu ndio akalichukua jiprojekti lote, mwanangu akalikalia. Akalivimbisha. Unajua yule anafunga mziki siete nini, unaona? Misi yule wa zamani, sana zamani na itamani, kuna sani kogizani nyingi, niko kiwani mengi, nimebeba kifuani, na waza kichwani, I'm lost no baramani, nirudi nyumbani, I'm lost no baramani, nirudi nyumbani, I'm lost, nataka kurudi nyumbani, misi yule wa zamani.